nani umiza shingo basi. Thank you.
mara kukula vino kama shida. Panyo harusi ni rini ase na suni machero. Ni rero. Biri suna subiri maji ya. Aya keti hapo pige chapati. Hey mama, maji haya chapati. Pika hapo keti. Nakwambia ukae hapo pika. Ni kama kidogo kisha kusukuma huko. Ndio baridi pia hapo. Eto, sio kama ya pika. Sasa kama chembo kumbe. Kodolea yule. Hata usiku akilala kwa kitanda naamka akwambie. Anena ukojo. Naye abakisha maksudi. Thank you.
Mwende kwa pole kwangalia TV. Nasukuma na nini hapo? Unajua chapati kidogo hii wewe. Ni chapati mingi. Nyepuwe. Nenda kwa Fredi kule na kuita. Fredi na kuita. Nenda kwa mwenyeshe Fredi. Nenda kwa bakuli yako kwa mwabia Fredi mpiki. Ani ndi mwabia. Ani. Nani mama? Nimechoka. Ningepika nikaziacha tu. Kwa shida. Naambiwa wewe umepika umechukua wewe. Alafu sisi unatupatia kidogo na ilikuwa yafuga. Yaani hata kama kila mtu moja moja, kila mtu apate moja moja. Sasa ndijuto. Hello?
Nifanye kivipi kuzi. Hello. Yeah, utaki kushuka leo hii. Ama ushuke. Ndai sijui anasikiaje. Nami jada. Nikipiga ndachukua zangu wakiongea metafunga kilichoongea na mimi. Wakiongea tuongea na mimi. Metafunga. Ndani na mimi. Kuna Taka ipashe vizuri hiyo chuma. Ipashe vizuri. Na chuma hata 5-5. Yule ni afanye fanya nikianza kuika mafuta hizi awe kwa. Namsubiria yeye. Niambie hiyo hadi. Toto tayari panga ndio apanda huko mgongo. Utaanguka wewe, ona vijana. Niumiza shingo basi. Mwambie kama mmaliza kutambia. Mwale na nalumiza singo. Ani basi, ni basi.
kidogo bado hii moja kutiva hivyo. Ya sambusa. Kini sambusa nazo ziko na. Itakuwa ndefu video. Kiiva huku bado moja na yeye kiiva ni basi nashukusha.
kuchezea pia uto yatua vizuri. Ni bora kushwa. Ngombe pia itakaa vizuri. Nitakapofika nitakapofika. Chapati inapikwa tayari nazi. Waweza kukuna nazi. Hii chapati inaweza pikwa tayari na nazi. Na nazi lakini kuchoma na choma na mafuta. Lakini kukanda ile kukanda yale maji sasa si iki maji naika tu. Nani leo naika tu. Na tu. Ni sikio ya ule mti. Eh eh. Nipende. Mjoneka umefanana na hile. Wavo. Mkimu mwona tuta mjoneka. Mwona kipea ni mweumpi. Lakini ya ni mweumpi kushinda hile. Uyo mwena kuambie. Uyo kujani. Sasa mimi nitakongoja kidogo na nishukishe hizo kidogo kwa maji. Sasa mama, ili kidogo. Kata nikitume kidogo.
jikoni. Kama kai wajua hizo ni wa mwisho sana kiitoa hizo kuna tena. Ah ni kuni kibakuli tangu. Eh. Wacha kaka da. Nimekwambia taangusha, yani ile kwa beba bebo kaka kwenye kweka. Kaka. Nasi uko sema kesho mwende sharia na mfanye sharia. Kim. Ni kama ndivyo. Ndio ni tu zangu sasa ni ngine ni wapi? Okayo. Atakuwa yule akisema hata sema. Ni sema ni choka kwa sababu tukutana. Uje ni wao ni mimi kona ama le sasa hizi ndo nafaa kula limit na ndio zimekirikia vizuri zote mama opa dodo na kwa kwenda kwa mtu.